Na kana kau kamwe kale Timotheo na mtoto mmoja wake
yake alikuwa anaitwa Timotheo. Na niamwandikie ile maro wa mapele. Na akamwandikia nyaraka ya kwanza. Na mwingine niamwandikie na maro wa mapele. Na akamwandikia ya pili. Mwanani ya roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ati akimwona nenda kuandikia na maro wa maya Timotheo. Akamwambia nimekuandikia ili kwamba ziarete uhoro-ini uria twitikitie. Urogia na wega na kuigwirwo tha ona thayo ciumanite kwi Ngai. Kaithe wito mwathani arogoso Bwana asifiwe ni ithe wake wa kiroho ni babake wa kiroho na niamuhoyagira kugia na wega alikuwa anamuombea kuwa na neema mwathani arogoso Bwana asifiwe nitondo hau kiana he handu amwiriri atiriri hapo chini mahali akamwambia usonoka usije ukaimika koraga kukili uhoro wa mwathani Yesu habari ya Bwana Yesu naona ndoka sonoka le kubura hata usiibike kukili uhoro wa kwani ndi Paulo habari yangu mimi ni tohetu mwathani arogoso Nitawe yamwandikagira maro wa maya ale. Atia kamwandikia ni alaka. Alimuohe. Alikuwa Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Na kibwetu kana ye husonoka. Na kamwambia usije kaa nimetigera. Usije ukaa. Uhorole wa mwathani Yesu. Hii habari ya Bwana Yesu. Muohe. Wakati unafanya leo githie ku matora ime. Dukana ye husonoka. Mwathani ya roho so. Bwana asifiwe. Kimwandikira kimwira tiriri. Uragia na wega wa Ngai ithe witu. Mwathani ya roho so. Nguo tofataire muthenya wa umuthi Bwana siku ya leo Bwana nalikia ile mwelele na linda mimi acha nikawaambia ndugu na dada wega wa Ngai nitwanegere hiyo neema za Bwana tukapewa kiwa kia Ngai kiuga na tereri neno la Mungu la sema years ago miaka ambayo imepita ages ago miaka ambayo mwathani ya roho so ni tondo Ngai witu ni ari na itanya kwa maana Mungu atakuwa na kusudi tutahonokia tio Ngai witu ni ari na meshia Mwathani ya roho so. Kama miaka hiyo mingi mimi tofumethirie. Jehova Ngai ni ari na itanya. Mungu akawa given. Ale mwana kama hali ya kuharaika gatirire. Ya kizungu yasema the grace was given. Neema ikapeana ago. Miaka inayo hii. Bwana asifiwe. Mungu ninashorana kiago na atirire. Nitajiuliza. Nitano toho no kilio ni Yesu mwana na litani ya kere. Akulewa toho no kile ri. Kwa maho nokeire gwataniro wengine katika ushindi wengine kwa nokera kruseti wengine kwa kruseti wengine kwa nokera farafara wengine kwa barabara wengine kwa nokera kulia honokeire kila mmoja kuna maho nokire wakati uliokoka the grace was released wakati ya roho sio kaina kirimwe wega waku wake bwana zikaachiwa ngoro yako juu ya madani ya roho sio bwana asifiwe Ogo, we carry the grace of God. Tunabeba neema za Bwana. Today we carry the grace of God. Siku ya leo tunatembea na neema za Bwana. We have the grace of God in us. Tuko na neema za Bwana. Mwathani ya roho so. Neema ya dhani ya wito. Neema za Bwana. Mwathani ya roho so. Na nikio Ngai atuhotithetie. Na niposa Mungu katika kesho. Ni tondo wa wega wake. Ni tondo wa ni mwega. Mwathani ya roho so. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai wito ni mwega. Mwema. Na hendila tukoro na modu, tukaro na modu li. Wakati tunatazama mtu kama. Yetugala nania ni mwega. Tukasema ule mtu ni mzuri. Atungasoka tukonanga nye ena oru wake. Ya kisha bada tunaona kuna ubaya wake. Mwadani ya rogo so. Wanasifimu. Wadani mwe modu ni erengo ngania ni mutana he. Yes, sazingine wambio mtu. Noni ya raka na kanei henya. Lakini wanakasi ya raka. Mwadani ya rogo so. Uko na modu alina wega wake. Kila mmoja kuna na alina oru wake. Ya kuna ubaya ena wake. Nena disadvantage na kuoka mwena waga lakini tukitumaka ni mwega na kuona kutoe na hadi uroke toe nitaro kaida leo mwana ni hana ubaya kaida leo Mungu hana ubaya Ngai ni mwega Mungu na kwa ikagia kuga Ngai ni mwega hende sio tuamalizie na kusema Mungu ni mwema kila wakati ni kuga tere ndio Ngai vitore kereirie grace ile wakati Mungu akaachali akaachilia ni walking with grace Tumekuwa tukitembea kwa neema. Tumeenda na todo wa grace. Tumeenda kuachilia neema. Unaenda kwa dogo mwambie tare todo wa grace. Unaenda safari ambayo umeenda kuachilia neema. Unaenda kwa backslide ni todo wa grace. Umekosa kurudi nyuma kuachilia neema. Unaachilia watu wa Ngai ni todo wa grace. Umewezeshwa na uwezo wa Ngai ya roho usio. Ngai akufa ako ikita service ni todo wa grace. Mungu amekutenda mema kwa ajili ya neema. Yake engoro. Kwa ajili ya neema. Ngai ya roho usio. Anaoka kwa kutokile muthenya wao mwe. Hata mambo vile tulikuwa tunaelewa wadai. Neema. Mwathani ya roho so. Bwana asifiwe. Hiyo kile wewe mwathani. Hizi ni leo. Hata chini hiyo doki. Hakuna jambo lingine. Ni mwega we. Ni mwema. Na kile wewe ndio ile vitu. Na hizo tu ya nyama kwa mai. Na sisi tukapata. Mambo alikai kuona yake. Kila mmoja akaji nyumba yake. Akaje katika. Ni mambo ya Mungu.
Apana. Ukaeta kamusemanio. Unajiita mkutano. Ukaigua, hai, dilaigua kitu theini. Sisiki kitu ndani yangu. Ukaigua wega wakaitoni hanyi yeze. Wasikia ya kwamba kama neema ya Bwana imepungua. Wadhani ya rogo. Bwana asifiwe. The grace of God. Neema ya Mungu. It's like a magnet. Ni kama kile chombo. Magnet. Simaku. Simaku. Wadhani ya rogo. Bwana asifiwe. Na nelipera kakwe maoru. Na uwe inamaliza mabaya. Wega wakai niwehera kina maoru. Neema ya Mungu inaondokea. Ya modu orani wanakai. Wakati Mungu ame Grace ya kainiehera. Neema za Mungu za uondokea. Ugo Grace ya kainiehera kakothigu. Neema ya Mungu yataka utakatifu. Na otheru. Na utakatifu. Na kweka wega. Na kutenda mema. Wadhani ya rogo. Bwana asifiwe. Ugetoria othigu. Ukikaa na utakatifu. Ugetoria otheru. Ukikaa ukiwa mtakatifu. Ugetoria weka wega. Ukikaa ukitenda mema. Neema ya kainiehera na kiana. Neema ya Mungu ya Wadhani ya rogo. Bwana tukufu. Na hendelea waki nyahadu. Lakini wakati umefika. Ndiye igua kaheno. Nasikia kwamba si. Watu wanojia igua. Kwa maana mtu. Watu yasimala mwadhani ya roho. Mtu usipima. Ukafinya hado ukaigua hapa. Unafika mahali unasikia. Bwana asifiwe. Ukaigua hatiri ndiye igua ni asia. Ukaigua we draika. Unasikia mwadhani ya roho. Bwana tukuzwe. Bila kumaka. Usijali. Grace can be attracted. Neema yaweza ikajaribiwa. Ikagusiriwa. Ikavutiwa. Negusa gerelio. Yaweza ikavutiwa. Na kuweka wega. Na kutenda mema. Kwa watu itwale ya goro yaku. Uwe, unakata kwa ya mwongo. Niene kuweka wega. Unasema ya kwamba utatenda mema. Niene kuhuti ya dhaya. Nitahubiri ya mani. Niene kuweda adote. Nitapenda kila mtu. Niene kuweana kilia dena kia. Nitapeana nilicho nacho. Mwana ni ya rogo. Bwana asifiwe. Wako rodi unaikobe idhano. Kama niko na kikombe. Kukorela wangi edoki mwe. Nitapekea ya mwana. Niweke wega. Nimutende mema. Mwana ni ya rogo. Bwana asifiwe. Nikuweka siye kote. Nitatenda matoe. Matendo ya dhamana. Niku sokerera ngai. Nitakuridhia Mungu. Niku hera mehia makwa. Nitatubu dhambi zangu. Mikoro yakwa nikwiriria uthingu rike. Moyo wangu utatenda. Moyo wangu nikwenda otheru. Moyo wangu watamani. Maoto macio mothe. Yale mambo yote. Matumaga wega wa ngai. Yes, fanya. Utuike attracted. Uwe unarudia. Na unarudia. Wadhani ya roho. Bwana asifiwe. Na ugasokererwo ni wega ucio wa ngai. Takatifu we kama hudumea tenda mema Maria maliganite na Ngai kadri na mapenzi ya Mungu mwandani ya roho Bwana asifiwe na hiyo Kristo ino ya Ngai ni neema ya tukitoa kuona example tukipeana example na tugire tareke toye kitu ta gari tuchukue kitu kama gari mwandani ya roho Bwana asifiwe gari yetale na maguta re gari ambayo haina mafuta ndingehota guthie haiwezi enda na utakuwa ona ke mudu hivyo ndivyo utale na Kristo ya Ngai ambaye hana neema utale na wewe Ana wema. Ukihota gothiero gendo. Uwezi enda safari. Mwadhani ya roho. Bwana asifiwe. Ugo gari yekagerwa maguta. Gari wewe inaekwa mafuta. Iti nisika rurumio. Na ili iti gari yekwa kashukura. Mwadhani ya roho. Bwana asifiwe. Ugo nake noguo mudu wake. Hiyo ndivyo mtu wa. Aitikirwa ni wega wake. Akimwakikiwa na leo. Mwadhani ya roho. Bwana asifiwe. Iti ni ya roho ya koro yake. Iti ni ya roho. Erurumagio. Uwe inakuru. Ikarurumio. Ugali ana mwehoko. Mwehoma mwenele dhini ya waka. Netata wakuinte kirone wega waka. Wakala utakotiro gedo. Wakala utakotiro tuwekania. Netata wega waka ine wage igoro. Wana niya rogo. Ugo wega waka ine wago kinyira. Wana asifiwe. Neto wakinye inone wega waka. Nikio toha nyo kutenya wawo modu. Netata wakorotu wega waka. Kama si lema za Mungu. Totikere umudenya wawo. Hatunge kuwa hivi siku ya leo. Totikihana ototani. Hatunge kuwa hivi. Totikiri umudenya watu. Ungekua hivi sili. Niwe na wakaitu. Dilema ya Mungu. Todo weni mwega. Kwa mana ye ni mwema. Agatu mitu kiri ya wega waki. Agatufikishia leema. Toga kuwa neema yake. Tunabeba ile leema. Na nikio lile ya muhono kia vie hadu. Na diposa wakati kukua leenda mahali. Hadu hau hatitika kuwa uo haima. Awa weta. Etano mwono waka ini ya kinya ho. Kwa mana mtu wa mwono wa mwono usio waka ini maa kinya ho. Mikuu ya yule mtu wa mwono wa mwono wa mwono usio. Netano ni mwono ni wega waki. Kwa mana mejawa. Kwa mana ukipata mwono. Kwa mana ukina meigwete. Ukiwa umeokoka na Yesu. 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 Ukiwa umeokoka na Yesu.
the grace of God. Bwana asifiwe. Ngai witu ni mwega. Mungu ni mwega. Na grace yake netu iganite. Neema yake yatutosha. Mwenye wao mwozi. Na niye tutwalite all through. Na hiyo ndio imetuongoza kila kwa kila jambo. Omodo karugendo kalia wothe athii. Kila mmoja katika ile safari ya kutembea. Ayo leo nimeikuruka na miaka. Ikiwa kuteremuka na kupanda. Grace has been sufficient. Neema za Bwana zimetuongoza. Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Bariki tu ingire thini wa Ephesians. Tuingie katika kitabu cha Waefeso. Ni wa Ephesians igere katika kitabu cha Efeso 2 Uleone tena ya kutusomea yule amepata anaweza akatusomea Efeso ni igere wa Efeso 2 mhali wa 4 mstari wa 4 Kiwe kilile ni inye wakuwa le Kiwe kilile ni inye wakuwa le
te ogakinyare baka ile siku amesema itafika he is able to guard ako pale anaweza atendia kuhata kugitira ataweza kulinda bwana ni arogo bwana asifiwe e ukihota kushughulika leo ataweza kushughulikia bwana ni arogo bwana asifiwe e ukihota anaweza yeye ni manuo neteruo umepitia uchungu ni manuo netena umepitia shida kwa dunia tele lakini jambo ni kayo sio mwega le Mungu mwema umekira wega hindi yo le alikutenda mema Mariamu, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai.
Mwathani arogoce. Bwana asifiwe. Ugo Mariamu ni aturite e mwiretu. Mariamu akadumu akiwa msichana. Na mbere yo hatiri handu asemanitie na wega wa Ngai. Na pale kwanza aku amekutana na neema za Bwana. Na mudhenya umwe wa mithenya ni wakinyire. Siku ikafika. Agisemania na wega wa Ngai. Akakutana na neema za Mungu. Malaika akimumirira. Malaika akamtokeza. Na makigeithania. Na wakasalimiana. Na akimwira uria mwirire. Na akamwambia vile alikuwa. Na akimwambia atiriri. Naye akashika. Ngai zidage ndio sia mudhe Hizi salamu. Nesi ya mwote boli. Nisa aina gani. Na kemure kaki mwela tiga uwe tigera. Malaika kamuambia usi. Kitole wega wa Ngai. Kwa ajili neema za Mungu. Yoko kinyere ile. Ime kufikia. Mwana ni aroko. Bwana asifiwe. Na hedi ya mali ya kwa kinyere uwe wega wa Ngai. Wakati mali ya mwakafikishi. Aki mdehaga tugande ile. Ikafika mali ya kase. Kino mali ya mwakeo yote. Ukasoma ile kitabu yote. Na kiganie deko. Baya mwana ni ya mwede. Asema mimi ni mtumwa wa Bwana. Na Jehova nionete kwenye hiya wa Bwana. Na Jehova ameona kunyenyekea kwangu. Ogo Jehova onete ni kuagiriria. Bile Jehova ameona imestahili. Mwathani arogo. Bwana asifiwe. Rile Mariamu akinyirwo ni wega ucio wa Ngai. Wakati Mariamu akafikishiwa ile neema. Dabisha nile. Hakubishana. Akinyire akitikira. Akakubali. Akiuga leo niye. Akasema mimi. Ka ogwa. Nitende hivi. Ona wewe wega wa Ngai. Pia nawe leo. Yoro kinyirite. Zimekufikia. Na Ngai arogutwara. Na Mungu akupeleka. Ya nendaga gugutwara. Mahali anapopenda. Ngai haroneka. Mungu akaa. Weke maoto. Utende maoto. Marienda maweke. Ambayo anataka. Mwathani aroro. Aroro. Ngai arogutuma Ngai arokuririkana Mungu akukumbuke arogutuma utuikanie kuria wothe wendete utuikanie tondu tutanya akiri na rio kwa maana alikuwa na Mwathani arogoce Bwana asifiwe na ni hakinyire handu ikafika mahali kania na malaika walipomalizana na malaika agithie kugeithia mundu wetagwo Elizabeth akaenda kumsalimia tondu ni toyerugano rwa uria rwaririta kwa maana tunajua Mwathani arogoce na Elizabeth riria amuonire wakati Elizabeth ilikana mwathani ni apile kusemania na wega wa Ngai kumbuka ya kwamba huyu anakutana na malaika wamemalizana eti akunyita rugendo ni athii na sasa anaenenda kugeithia Elizabeth kumsalimu Elizabeth Mwathani arogoce Bwana atukuzwe na riria akinyire kwa Elizabeth wakati alifika kwa Elizabeth ni tondu ari wa Ngai kwa maana Elizabeth alikuwa wa Mungu ari mu Kristo alikuwa mu Kristo ari muhonoku alikuwa ameokoka rokoroka na gatia giciarito hata kama mtoto akuwa amezaliwa kwa maana mkati akatiririo hali ya malaika okire kwa maana mtoto wa angia kwa hivyo ajaliwa lakini Elizabeth yetigerete Ngai alikuwa mcha Mungu na lelea Elizabeth amuonile wakati Elizabeth akamuona amwithira nyina wa Mwathani wakwa akamwambia mamake nyina wa Mwathani wakwa akenera niki amenitembelea kwa kwa niki ametembea kwa kwa nini huko adu wa Ngai kwa hivyo watu wa Mungu ni manotaga huwa wanachua grace elema ethenye ikiwa ndani wa modo ikiwa ndani ya Mwathani arogoce Bwana asifiwe kwa Elizabeth nionile kwa maana Elizabeth akaona Timariamu wa kawaida akaona si Mariamu wa kawaida. Ena grace. Hapo nayo. Na damwete. Na aku amemwona. Mwathani arogoce. Bwana asifiwe. Huko grace ya Ngai it is noticeable. Neema ya Bwana. Nenye watu wa Ngai. Katikati. Hao menye. Watu wale matiki milioni. Watu wa mataifa hawezi wakaona. Matiki tao kuone lugha ya bikuni. Hawezi wakaona. Mwathani arogoce. Matiwe neema ni ke. Hawatu ileo. Ndio vile ni toe. Lakini sisi tunataka uko. Tunaona. We can notice. You having grace of God. Tutajua wewe ukiwa na neema ya Mwathani arogoce. Bwana asifiwe. Ile maki gaithanirie wakati walisalimia. Na wakaongea na gikara ku mieri itatu. Na akakaa kule Mwathani arogoce. Ndio yake na jioni Mariamu. Nilikuwa nafurahishwa na Mungu. Vuga wako hendelea ali ile grace ile ya Ngai. Wakati alipokea ile neema. Ni ali ndani kitu kitabu revelation. Akawa na ufunuo. Akiatia kualia, akaanza kunena. Maodo mambo. Maodo mambo. Maikoretwa ni uhoro wa uguurio. Ambayo ilikuwa imejawa na habari ya ufunuo. Mwathani arogoce. Bwana asifiwe. Ugo grace ya Ngai. Kwa hivyo neema ya Mungu. Ni kama Maodo alienda uguurio. Fanya mtu akawa na wale wale ya Yesu. Katika jina. Na leo sikuhoya we na grace. Na wakati unaenda kuomba kwa yana revelation unaomba kwa kufunuliwa Bwana asifiwe Bwana asifiwe na mtumio akitoa kitabu kwa kanisa ile rosini romwe mama mwingine tukahudhuria hapa kanisani asubuhi moja tukihoya tukihoya tukaomba tukaomba na tukiuga toa mahoya maamu hizo tukasema tuombe maombi ya mwisho mtumia aho ile hiyo yale ile ndio uhuri mama aliomba ombi ambayo ilikuwa na ufunuo Mwathani arogoce Bwana asifiwe na akimenya haa hena
murio. Na nikafahamu ya kwamba kuna ufu. Na niegera ngai. Nami nikamwambia Mungu. Hau Jehova hau hero hena ugurio. Hapo ambapo ya hau wana nikwetindikiriria hau nani hau. Hapo nitaingia hapo. Anaingia kieho. Pia nami niwe hapo. Ndio hali na ugurio. Kwa maana palikuwa. Maana ni roho. Bwana sifiwe. Ngo, mimi nilianzia maudu mali na ugurio muno. Mimi akanena mambo ambayo alikuwa na ufunuo. Maana ni agoso. Bwana atukuzwe. Na lakini kile dini wankeyo. Tuingie katika kile kitabu cha Biblia. Ngaenda turekelelie na ili tumalizie. Ah, Luka. Niwe mwe. Hapo Luka kwanza hapo. Tuzie mhali wa 47. Aya yake ya ndani ya 44 na 7. Ah, kiwapi akai kile ile atiriri. Atiri koro yakwa nira kumia mwathani. Na guo roho wakwa ni ukeneire ngai muhonokia wakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Naona Mariamu ni ajiririe kuona utheri. Mariamu akiona gukenera akiambia gukenera ngai muhonokia wake. Akaanza kumfuata. Mwathani arogocwo. Mkombozi wake. Niyo ni arorete uria ngombo yake ya muiretu enyihitie. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Akiatia kuhoya ino yale inoa revelation. Akaanza kuomba maombi ilikuwa na ufunuo. Akiraga yati ndiragukenera Mwathani. Akamwambia Mungu na kufurahia. Wewe muhonokia wakwa. Uliye niokoa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndiraiga ile na Kristo ndwarire. Nasema alikuwa na neema kwa ajili Mariamu ndiye wakuete muhonokia. Yeye ndiye alikuwa amebeba mwokozi. Na muhonokia utimosiare. Na mwokozi ajaye. Aliye ndiye wada. Ako ndani ya tumbo yake. Na wega wa Ngai niombo kinyereria. Na neema za Mungu zimemfunua. Aguolelio. Akafunuliwa. Hata alikugaga Ngai. Akaanza kumuinua Mungu. Baba yangu Mwathani ndao kenera muhonokia wako. Mungu nimekufurahia kwa sababu. Na baba yake na muhonokia leo ta. Na kwa maana ana Mwathani arogocwo. Na ile sakioni tuguri wale wa magegania. Yeye ni ufunuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wale uhuri wa magegania muno. Ulikuwa ufunuo wa maajabu. Ati niarorete uria ngombo yake ya muiretu enyihitie. Tondu riri kuma riu njiaro ciothe ni iriduaga mukenu. Mwathani arogocwo. Akiambia rukuka kumbura. Akaanza. Bwana asifiwe. Na hiyo ni tukumbura na hiyo mudenya wa uhuri. Bwana siku ya leo tutakuwa. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tondu wega wa Ngai ni watukinyi. Kwa ajili ya neema za Bwana. Na Ngai ni toni atuku ni agutukuriria. Tutakuambia kupora. Tutaanza kukuoya. Na kuomba maondo mahinya. Mambo makubwa. Tutoto wale gawa. Kwa ajili ya neema za Mungu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nigokorwo uria muhoti ni atikite maondo manene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wewe ni Mariamu uroiga atiriri. Mariamu asema. Ati uria muhoti ri. Mwenye nguvu. Ni atikite maondo manene. Ameitenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hapa ni kuetikia. Hapa ni kuamini. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ah ni mirene kuetikia. Meri aka. Akiwate Mwathani ni amwekite maondo manene. Akasema Mungu ametenda manyo wao Mungu. Pia nasi. Nitoro wale mosio wake. Kwa neema za Mungu kuachukua. Tukwambia kuona maondo manene metikite zaini. Sasa kuona mambo makubwa. Tukwambia kutana maria matekikite. Usihesabu yenye ajaya tabia. Tabia kuona Ngai ni akite wega. Ona ya kwamba Mungu ametenda mema. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na rio ritwa riake ni ritheru. Na ciana ciake ikinyagira njiarwa na njiarwa cia aria mamwitigagira. Mwathani arogocwo. Amen. Ririkana yo ni Mariamu. Ni Mariamu. Ni ihoya arahoya. Anaona. Nikanwa tumurire. Akianzia kwaria. Eko kwa Elizabeth. Akiwa kwa Elizabeth. Marekia kura ni ohoro. Walipo. Na nitouma ni kuikarire mieri itatu. Akakamia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Akiambia kwaria maundu mari mahinya. Akaanza kunena. Mwathani arogocwo. Ati Ngai ni akinyagiria njiarwa na njiarwa. Ciaria mamwitigagira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ njiarwa na njiarwa citũ. Pia nasi vizazi na vizazi. Tigakinyĩrio wega wa Ngai. Tigakishiwa leo. Ni tondũ wa ithuĩ kũrũga na mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũthingu na ũtheru wa Ngai. Na gwĩtigĩra Ngai ũyũ mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mama Mary agĩprofesaĩra. Angalia Mary anapotabiri. Ũciaro rwa nda yake. Usawa wa Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nikana ka mbere kale thĩinĩ wake Jesu. Na ni mtoto wa Mwathani arogocwo. Yesu alikuwa ndani yake. Mtoto wa kugĩa na ũguri. Kwa ajili ya kuwa na ũguri. Nĩekĩte maũndũ ma hinya na guoko gwake. Na arĩa metĩĩte nĩmaharaganĩtie nĩ ũndũ wa mwĩgerero wa ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Amen. Tutigwete ya ithuĩ. Hatutakuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitondo mudenya wa Sunday nitwagikanirio. Siku ya Jumapili. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Nitondo arĩa metĩĩte. Waliona kiburi. Nikuharaganio maharaganagio. Nitondo wa mwĩgerero wa ngoro
ciao. Mwana ni arogo osu. Mwana sifi. Itano wa kiresi ya gai. Kwa ajili ya lehe. Ifu netole nihaga. Sisi tutakuwa kunye nyekea. Mwana sifi. Mwana tukutu. Netole nihana gilia moto na orioki. Tutaheshimiana mmoja na mwingine. Netole Mariamu niangore hivyo. Kwa mana Mariamu wakafunuli. Akionane maria mete ya. Akaona wenye kiburi. Maria mete ya. Walio na kiburi. Nekuharaga niyo maharaga na. Watawanyishwa. Netole wangu ingene na wangu. Wangu osia. Kwa ajia kujipe. Mwana ni arogo osu. Na ifu muda nyawao mbozi. Siku ya leo. Wawe nga wake. Kwa ajia leo. Wasi wako kinye leja hedi. Awa ili tufinishi. Na ni mwato leti otora neta na ibe. Imeko ikiandamana nasi. Togo nitole eni hakia. Tutakuwa tukinye. Na nawa togo kinabele na kwenye. Na tutaendelea kwenye. Na nawa togo leto otoki eni hia bado. Na tumekuwa tukinye. Na kwenye kwa nita katoko logi ya metole. Na mahali ambapo ilikuwe na togo kinabele na kwenye. Tutaendelea kwenye nyeke. Na ime wale tuwali ya Jesu. Katika jina la Yesu. Na togo kinye 55. Tetezu nyaru tete agami itoineshi yao dhamaki na agato ogeli ya alia ahozo. Mwaga ni arogo oso. Amen. O no Mariamu. Ni Mariamu. Alia siwosi ya goro ye. Na nena mambo. Itodo wale na wakai komo kinyea. Kwa ajia lema ya Mungu. Mwaga ni arogo oso. Amen. Atenia eheretia agami itoineshi yao si yao dhamaki. Mwaga ni arogo oso. Kwa nasifiwe. Na agato ogeli ya alia ahozo. Amen. Mwaga ni arogo oso. Kwa nasifiwe. Aya meni hagia. Walio nye nye kia. Kitoro na kiwoki ya gai zini wa Corinthians. Katika kikala mungu katika Corinthians. Gainega na gira uhinyaru. Mungu wa kishinyaru katika. Mwanda ni ya rogo oso. Wana sifu. Menose waka ino higa na gira uhinyaru inde. Neema ya bwana. Mwanda ni ya rogo oso. Uwe wea mkorei kuwatole na hinya. Amba unasikia kwa mungu. I am strong. Simama na useme unangufu. Zenye wale tuwale ya Jesu. Katika china la Yesu. Netolo ni atoga giria. Mwana ya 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 Eni siya kiroho, mwaga ni ya rogo oswa, eni ya yahotu, mwaga ni ya rogo oswa. Toto lile mudu wakala dhini manyopa yake, wakala unyewa teide na hotide maoto mao. Na kete hoka toto ni mwegale, ala kihonu ya doake. Nani unia kiro onetia, andoake, ilio jenga. Chakula chema. Mwaga ni ya rogo oswa. Mwana asifiwe. Ezo tuka igasi ya kiroho. Mwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Nashio itoka, niashika tete itare na kedu. Niata idetia Israeli dukata yake. Alirikaine uhoro wake wako iguwa nilata. Bwana asifiwe. Otaorea elile maitha maito, niaka iguera Ifrahemu, ona ziarua siake kinya tene na tene. Mwaga ni arogo osu. Amen. Kai wito ni mwega. Mungu ni mwema. Kai wito ni mwehoke. Mungu ni mwaminifu. Mwadhani ya rogo osu. Bwana asifiwe. Nitodo uthasi yake. Kwa ajili lema zake. Ni atoki nye iria. Ame tufikishia. Mwadha ya wawo mwema. Siku hii ya leo. Na wega wake. Neema zake. Wei gororito. Kwa jule. Na tolethia gana guwa. Na tutakuwa tukitea. Na tolethia gana maodo. Tutakuwa tukitea maodo. Kwa kidejo deo hoti wake. Tukiwezesho na kutu wake. Tolethia gana tukipata ufunuwa. Kwa mwadhani ya ombothe. Kila siku kila siku. Nitodo wawega wake. Kwa ajili lema zake. Mwadhani ya rogo osu. Bwana asifiwe. Na nikiona kawo lohende siyothe eri. Ale kagia na kugate, the grace of God. Wega wakai. Wega wakai watu igana. Neema ya Mungu ikitutosha. Maudu mwode no maku wagirina. Mambo yote ya tutosha. Tono na sisu hali ya diyaga le. Omana mahali popote ya suwa kikana wega. Tuna ato kagate, wega wakai ni moike muna. Tunaimbanga na kusema. Rashia kene nyingi. Mwadhani ya rogo osuwa. Wana sifiwe. Uwa wega wakai watu igana. Neema za Mungu zikikutosha. Wega wakai watu igana na wako igane. Neema ya Mungu ikinitosha na ikutoshe. Nitogo dhieda fahari. Tutaweza kuwenye mzalwa. Tuwati dhieti yone Kristo. Tukiwezesho na Kristo. Nitogo jume mwene wero olia jereidia. Kwa mana endia mwene kazi. Deine waku na deine wakua. Dani yako mwene. Deine wale tu alia Jesu. Katika jina la Yesu. Paulo hea hatuwa kinyiria kile kia kugatele. Mahali pengine Paulo akamalizia na kusema. I have fought a good fight. Nimepigana vita ambayo ni sawa. Mwadhani ya Bwana asifiwe. I have finished the race. Nimemaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndoto ni aroni ili akiona he. Kwa maana akatazama na nimeenda kura hiyo. Nimetoka mbali. Ageka madhafu yake. Akafanya akiona he. Akaona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nimeenda kura hiyo. Nimetoka mbali. Na roho hapana.
ndagerera maundu now I have finished the race na sasa nimeona sivile akiona grace ni amutwara na neema imempeleka kinyareki ya safari mpaka akamaliza safari na nikuwa kile mudanya wa umu nami nasema siku ya leo ali na lida vitu ndugu na dada may the grace of God neema ya Mungu bisafishi itimilike ndani yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu uyotora la mboya amba anaishi ukuigane ikutoshe na usigane na initoshe. Tene wale twalia Yesu katika jina la Yesu tutorio ni wega wake nilisho na neema za Mungu na gaivi to muradi ndiko ita pasta esta tumuita pasta esta yena awaita yena ili amba tene wale twalia Yesu katika jina la Yesu haleluya haleluya. Haleluya, simama kwa miguu yako. Hakuna lingine la kuongezea. Inua mikono yako juu mbele za Bwana ukaweze kupokea neema mpya ambayo itakuwezesha kuendelea mbele katika Yesu. Oh haleluya. Inua mikono yako na ufungue kinywa chako, sikia ya kwamba unapokea neema ya Bwana. Haleluya katika jina la Yesu. Riba shata ya la mazia. Reka tereba. Chava kaide wito. Heine ware tuwa la mawagwe cheso. Netuwa nasea na netuwa mosho keri ya gano. Heki netodo wa woka na motuwa na liya mama. Na jerane neonado wa kiwame ya kubrada ni. Netuwa kwe ya newe hana netuwa iga na magere ime. Atuwa ya mama waku neto iga nete mwada ni. Netuwa rea kureo wa shwa mama. Netuwa rea Tolo kore tolo la mele iro mo la maki. Kore tolo la
Yesu, Kristo wa Nazareti. Nekio Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nekio nĩ witũ mwega. Nĩtwagũteana nĩ twakwambararia. Mwana wa cina gĩtĩo na riri. Ciana igũcokerera. Nĩ tondũ wa maũndũ mothe weka Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Kristo wa Nazareti. Twahoya twĩtĩkie. Yeah.